tuliona liturgia za yetu wana tunaweza kuchukua kurasa 300 kwa namna hizi za sasa. Bwana asifiwe. Liturgia hizi tulizonazo zingine ni kubwa. Nyimbo kuu kurasa 341. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nani. Malaika Bwana sema kila kinachotakaswa kwa neno la Mungu na sala utakasika. Kwa hiyo tusikilize neno la Mungu kutoka wa Kolosai sura ya 3 mstari ule wa 16 hadi 17. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Na viweka vitabu hivi wakfu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutujalia na kumjalia ndugu yetu Daniel Kapinga kwa neema yako kuandika kitabu hiki Nguvu ya Hekima. Asante kwa ajili yake kwa kushiriki katika kukiandika kitabu hiki, katika kuwezesha akili, ufahamu na hasa katika kuandika. Tunaomba baraka yako iwe nasi sote tutakapokutumia kitabu hiki kwa kusoma, tupate kubarikiwa nacho. Utubariki sisi wanao ili upendano, umoja, udumu katika kutumikia wewe. Vipawa vyetu mbalimbali viendelee kuzaa matunda mema hapa duniani. Tunakuomba na kushukuru kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Vigelegele jamani. Profesa Andrew Tempo, kwa sababu kijana huyu namfahamu, naamini kwamba namfahamu hata kuzaliwa kwake. Bwana asifiwe. Mshiriki sasa kikamilifu katika hiki kitabu. Bwana asifiwe. Kimeandikwa Nguvu ya Hekima. Nguvu ya Hekima. Na kimeandikwa na Daniel Kapinga. Ikia. Bwana asifiwe. Hello. Mwende Profesa Ndutele. Pitisha sasa katika zoezi hili. Kuitisha sisi wote sasa tunatakiwa kuwe ili muwezeshe pia kuendelea kuchapa zaidi mingine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo, lakini nishukuru Mungu pia kwa tukio la ambalo tumelifanya pamoja kiongoza na mchungaji. Labda nieleze kidogo tu kwa sababu muda unakwenda kwa kifupi sana ile theme, wazo kubwa la kitabu. Kitabu ni cha kiroho, kinaelezea
hekima ya Mungu ilivyofunuliwa katikati ya watu. Karakta mbalimbali nimewatumia, nimezitumia mfano King Solomon, na pia kinaelezea namna Mungu alivyotumia hekima yake mwenyewe katika ufunuo wa Yesu Kristo katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Chapter 7 is so powerful, na imebeba kiini cha kitabu. Ziko chapter 8, ziko za Kiswahili, Qur'ani sura 8. Kwa hiyo karibuni mniunge mkono, sio hiki tunakiandika sasa hivi, naandika kingine kinahusiana masuala ya leadership in the new world, cha kiroho pia, kwa sababu reference kubwa mimi nachukua kutoka kwenye Biblia. Naangalia uongozi wa kipindi cha kwanza, wafalme walikuwa wanatumiwa na Mungu, na sasa hivi kwamba tunaelekea wapi. Ni package kubwa sana. Kwa hiyo naomba mni support, niunge mkono kwa ajili ya hiyo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ni shilingi 4,000, kuna nakala nyingi sana, ziko 100, nimezileta ziko hapa. Kwa hiyo hata zikiisha, kuna wanafunzi wanakuja wataweza kukipata pia. Kwa hiyo uwe na amani tu utapata. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa wale ambao tuko katika taaluma ya kuandika, mjue ni jinsi gani ambacho jasho inakutoka kabla kuja kubali kitu ulichoandika wewe kiende kikasome na mtu mwingine. Tupigie makofi sana. Baba yetu Kapinga ambaye anaabudu na sisi kwa muda mrefu akiwa nchi. Kwa hiyo ni vyema kumuunga mkono. Shilingi 2,000 nafikiri kila mtu ashukuru. Na usio sinani na gawa wewe ulitoa 4,000 kumpe kwa ajili ya kumpe. Kuna mwingine? Wako wengi kweli hapa. Naomba uwe wa Thank you.